mimi nataka niwahakikishie hivi. Ngojea tu kidogo boss. Mimi nataka Sondu. Come on. Sondu. Aya. Maneno ya Sondu. Ndio hiyo mimi nataka kusema mwisho. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie, na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki. Wanaweza kwenda hiyo safari ya tatu ile ya kwenda huko, lakini watapitia kotini kwanza, si namna hiyo? Tunaelewana? Lakini pia pale Sondu lazima pia tujenge ile dam ambayo tulikubaliana. Viongozi wenu hawa wabunge wameniambia ya kwamba ni vizuri tupange upya vile tutajenga dam ya Sondu, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya maji inapatikana kwa njia ya sawa sawa, ndio tuweze kuzalisha chakula, mpate maji ya kutosha, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Watu wa Kisumu tumekubaliana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi, mimi sijakuja Kisumu mambo ya siasa. Mimi nimekuja Kisumu mambo ya maendeleo, kwa sababu tumekubaliana, sio? Profesa amenisaisha kidogo na ni mzuri. Najua huyu mtu ni profesa, mimi sijafika profesa. Amenikumbusha pia kwamba tuko na Koru Soin. Hapo ndio tunataka pia tujenge dam ingine, kwa sababu hiyo Koru Soin ilipatiwa na makandarasi, lakini iko na matatizo makubwa kwa sababu ya mambo ya pesa. So tumekubaliana tutabadilisha hiyo maneno, na tutahakikisha kwamba hiyo Koru Soin, kwa mapenzi ya Mungu, tunabadilisha ile procurement model, ndio tuhakikisha kwamba dunia inasonga mbele. Tumekubaliana? Mimi mwisho. Mnataka barabara? Barabara. Haya. Nimesikia mambo yenu ya barabara. Na mnajua barabara ililete matatizo pale nyuma. Lakini katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa karibu bilioni 270. Mutangojea tu kidogo nikusanye ushuru, si namna hiyo? Si mnajua budget ilipita miezi mbili iliyopita. Nitapanga vizuri, lakini nimesikia vile mumeniambia, na hii masikio imesikia mambo yenu, nitaipangia. Kwa hivyo watu wa Kisumu, mimi nataka niseme asante sana, mujue mimi nawapenda sana, na nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much.